But if the mother has been awake much of the night nursing a sick child, you are able to make chai in the morning. Kenyanga yuwe papa asubuhi ni yule ulalinda mama ukuta chile chai tawe unyokula zifrenota kwa chai hiyo mwenyewe. A man knows how to make his own chai.